ikustro. Kai, kai, cheki, cheki hao majama. Eh, si wako sawa. Ama unaonaje? Na shaki ya Mungu wala si wako, eh, wako cute. Hiyo ni shauri yako. Na feel kwa salimia. Kitu wa salamia mimi naenda. Na shaki tuombe tu Mungu. Tusalimie. Kun ngamu auna. Wao baba mama wala au ni laga. Kirgoro. Ki. Doga wewe. Logo ka kisi ka hameta na go go yo. Isu hameta go. Tibiani. Tengeneza sa misa. Koi tu in tu. Tengeneza sa misa. Yo ni ani ni sasa. Atu tapi hari boy. My friend umeari puta. Wewe umechome umechichome hapo. Tapi amrembo sawa sawa tu sawa tu aka eh mambo mambo eh mnatoka wapi hapa chini niko tumetembea kila hapa okay mnaitwa nani unaitwa nani Nash what a beautiful name what about you naitwa Mursik changamka msee changamka unaitwa chef chef mimi naitwa Mursik mwenyewe. Huyu ni best wangu. Tuliwaona, tuliwaona. So tukasema wako sawa. Sasa huyu jamaa filame kuona akasema atajiintroduce. So pia mimi nimeona kamrembo hapa hivi tunatoshana ama aje su ponge ponge msea ponge msea ponge Sisi tuko maraoni. Tuko na sisi sasa. So cheki. Nimesikia umeongea. Ikapiti ni sema 1 2 3. So nimeona huyu mrembo anasalika fit, ya. Ama aje. Okay, wait a minute. Someone calling me. Hello. Hello. Oh yes, yes, it's me. Okay, huku nipitia jana. Oh! Hiyo contract ulisign jana. Ah, si alitupea worth of 1.5 million. Lakini sahi ni kwa account yangu nimeangalia jana jioni nilikuwa na 450,000. So hii biashara tunachariki tu tumeongea na anyway nitakutafuta alafu tuende cheap amet alafu tuongee 1 2 3. Asa. Nashukuru. Ah, sasa itakuwaje? Tutaenda.